assessments niliyoifanya nikakuta zimeathirika zaidi kwa ajili ya hizi mimba za utotoni. Kuna shule nyingine ambao zina mpaka watoto 10 kwa mwaka ambao wanapata mimba. Ni hatari sana. Ukizingatia kuwa mwanamke ni mtu muhimu sana kwenye jamii. Kwa kweli athari za mimba za utotoni, unakuta mtoto wa kike anapopata mimba anashindwa kufikisha malengo yake. Anarudi anaanza kulea wakati hajafikia hata namna ya kulea. Yeye mwenyewe ni mtoto, huku analea tena mtoto. Unakuta sasa kuna changamoto kubwa sana hasa kwa jamii inayomzunguka. Mimi kama daktari wa wodini pale tunakumbana na kesi nyingi sana mpaka za miaka 14. Ni mtu kama huyo kulinga viungo vyake ni vidogo, anashindwa kujifungua, matokeo yake inaisha kwenye operation, au kama kilazimisha kujifungua mtoto anatoka katika hali ambayo sio, kwa kweli ni tatizo. Yani hatukosi mtu pale wodini wa chini miaka 18 kila siku yendayo kwa Mungu. Kwa hiyo nimekuja kuwaasa wazingatie masomo, wasijihusishe kwenye masuala ya mapenzi. Na kwenye swala la sheria ya mtoto inaeleza wazi kwamba hata mkikubaliana kufanya mapenzi na mwanafunzi ni sana umembaka, hata kama amekubali ni kwamba umembaka, na ukishambaka atapata ujauzito na hataweza kuendelea na masomo. Kama sisi kabila letu, pale ambapo labda inatokea mtu anabakwa, kuna namna ambavyo unakuta wanaita wale viongozi wa mila wanaifukia ile au wanaficha ile ili watu wasijue labda ule mtu asihukumiwe. Lakini mimi nimejifunza kwamba natakiwa ule ushahidi nisiufiche.